Bwana hali gani na karibu tena Moja Njezo. Leo katika video hii utakuwa kujifunza namna gani unaweza kutumia WhatsApp moja lakini kwa akaunti mbili. Ina maana hapa hauto install application nyingi, sio kama jinsi ambavyo watu wanafanya sasa, wana GB WhatsApp, wana WhatsApp kibao, lakini hapa nitakuwa nikikuelekeza namna gani unaweza kutumia WhatsApp yako hiyo moja lakini unaweza kuadi namba yako ya pili. Basi ambatana nami. Okay, ukishafika kwenye setting, nenda kwenye setting, kisha utachagua sehemu hiyo ya apps ili kupata option hii. Na baadaye kwenda kwenye sehemu ya apps utachagua sehemu ya imeandika dual apps, na baadaye utachagua application ambayo unataka kuifanya iwe na account mbili, utachagua WhatsApp. Ukifika kwenye WhatsApp itakuhitaji kuinstall, utainstall na itakuwa imejitenga. Namba ya kwanza itaonekana icon yake na namba ya pili itakuwa na icon yake. Kwa hiyo baada ya hapo hiyo icon ya pili au WhatsApp ya pili utajisajili kama kawaida. Kwa hiyo kama hautaona dual apps, angalia setting hizo zinaweza zikatofautiana simu na simu. Hii ni kwa Infinix pamoja na simu zingine kama Tecno, Redmi na simu zingine. Kwa hiyo kwa watumiaji wa Samsung maelekezo yatakuwa kama hivi. Ukiwa kwenye upande wa setting utaenda sehemu hii wameandika advanced features. Kwa ukigusa kwenye advanced features utashuka chini, utagusa sehemu imeandikwa dual messenger. Hapo ndipo utawezesha account mbili, na kisha utachagua WhatsApp kama application ambayo unataka iwe na account mbili, na baadaye itakuuliza kama unahitaji kuinstall, utagusa sehemu hiyo install. Baada ya hapo tayari utaweza kutumia WhatsApp yako ile ila namba zikiwa ni mbili. Kwa hiyo utaweza kufanya hivyo kirahisi kabisa, na utaweza kutumia WhatsApp moja lakini ikiwa na account mbili tofauti.